Bwana, tunafahamu kwamba msanii mkongwe kwenye muziki wa Bongo Flava Q-Chief amejiokotea dodo, tayari ameshajipatia jiko lake, yani ameoa. Sasa baada ya kuoa, story ambayo pia inaendelea sasa hivi ni baada ya msanii Dudu Baya kuzungumza na kumpongeza Q-Chief kwa hatua ambayo amechukua ya kuomba msamaha kwa baba yake mzazi. Kwa sababu pia kulikuwa kuna sintofahamu kati ya watu hao wawili, na kupitia ujumbe wake mtandaoni Dudu Baya alisema kuwa awali aliwahi kumshauri Q-Chief kusuluhisha tofauti zake na baba yake, lakini wakati huo msanii huyo hakupokea ushauri huo vizuri, na hata hivyo amesema anafurahishwa kuona hatimaye Q-Chief ameamua kutubu na kuomba msamaha, jambo ambalo limepelekea pia kusamehewa na baba yake. Lakini mbali na hilo, pia Dudu Baya aliendelea kufunguka na kudai kwamba chanzo cha mgogoro huo kilitokana na Q-Chief kuingilia mgogoro uliokuwa kati ya wazazi wake baada ya kutengana, na huku akitaja pia wimbo ambao aliwahi kutoa msanii huyo uliozua mjadala kuhusu uhusiano wake na baba yake. Na mbali na pongezi hizo, Dudu Baya pia alimshauri Q-Chief kuitumia ndoa yake kama mwanzo mpya wa maisha, na akamtaka aachane na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kujiweka mbali na marafiki ambao kwa mtazamo wake walikuwa kimshawishi kwenye mienendo isiyofaa. Na hata hivyo pia amehimiza Q-Chief kuendelea kumheshimu na kumthamini mke wake, akisisitiza kuwa anapaswa kujenga familia yenye utulivu na kuzingatia maisha mapya baada ya kurejea kwenye tabia zilizopita. Na Dudu Baya pia kafunga hayo mara baada ya msanii Q-Chief kuaga rasmi ukapera na kuingia kwenye maisha ya ndoa kupitia hafla hii iliyofanyika jijini Dar es Salaam hivi karibuni, kitu kama hicho. Kwa hivyo story ndio iko hivyo, Dudu Baya kafunga hivyo kuhusiana na swala zima la Q-Chief kuyamaliza na baba yake mzazi ambaye ni mzee Kitwila. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala mpaka jumla Dudu Baya? Basi drop comment yako hapo, kubwa zaidi subscribe tu channel yetu, like na kushare, utakometisha kinyamwezi zaidi. Mimi hapa ni Baby, niko hapa kujuza update zote zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania. Hii ni 69 Media baby. Bwana, tunafahamu kwamba msanii mkongwe kwenye muziki wa Bongo Flava Q-Chief amejiokotea dodo, tayari ameshajipatia jiko lake, yani ameoa. Sasa baada ya kuoa, story ambayo pia inaendelea sasa hivi ni baada ya msanii Dudu Baya kuzungumza na kumpongeza Q-Chief kwa hatua ambayo amechukua ya kuomba msamaha kwa baba yake mzazi, kwa sababu pia kulikuwa kuna sintofahamu kati ya watu hao wawili, na kupitia ujumbe wake mtandaoni Dudu Baya alisema kuwa awali aliwahi kumshauri Q-Chief kusuluhisha tofauti zake na baba yake, lakini wakati huo msanii huyo hakupokea ushauri huo vizuri, na hata hivyo amesema anafurahishwa kuona hatimaye Q-Chief ameamua kutubu na kuomba msamaha, jambo ambalo limepelekea pia kusamehewa na baba yake. Lakini mbali na hilo, pia Dudu Baya aliendelea kufunguka na kudai kwamba chanzo cha mgogoro huo kilitokana na Q-Chief kuingilia mgogoro uliokuwa kati ya wazazi wake baada ya kutengana, na huku akitaja pia wimbo ambao aliwahi kutoa msanii huyo uliozua mjadala kuhusu uhusiano wake na baba yake. Na mbali na pongezi hizo, Dudu Baya pia alimshauri Q-Chief kuitumia ndoa yake kama mwanzo mpya wa maisha, na akamtaka aachane na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kujiweka mbali na marafiki ambao kwa mtazamo wake walikuwa kimshawishi kwenye mienendo isiyofaa. Na hata hivyo pia amehimiza Q-Chief kuendelea kumheshimu na kumthamini mke wake, akisisitiza kuwa anapaswa kujenga familia yenye utulivu na kuzingatia maisha mapya baada ya kurejea kwenye tabia zilizopita. Na Dudu Baya pia kafunga hayo mara baada ya msanii Q-Chief kuaga rasmi ukapera na kuingia kwenye maisha ya ndoa kupitia hafla hii iliyofanyika jijini Dar es Salaam hivi karibuni, kitu kama hicho. Kwa hivyo story ndio iko hivyo, Dudu Baya kafunga hivyo kuhusiana na swala zima la Q-Chief kuyamaliza na baba yake mzazi ambaye ni mzee Kitwila. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala mpaka jumla Dudu Baya? Basi drop comment yako hapo, kubwa zaidi subscribe tu channel yetu, like na kushare, utakometisha kinyamwezi zaidi. Mimi hapa ni Baby, niko hapa kujuza update zote zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania. Hii ni 69 Media baby. Bwana, tunafahamu kwamba msanii mkongwe kwenye muziki wa Bongo Flava Q-Chief amejiokotea dodo, tayari ameshajipatia jiko lake, yani ameoa. Sasa baada ya kuoa, story ambayo pia inaendelea sasa hivi ni baada ya msanii Dudu Baya kuzungumza na kumpongeza Q-Chief kwa hatua ambayo amechukua ya kuomba msamaha kwa baba yake mzazi, kwa sababu pia kulikuwa kuna sintofahamu kati ya watu hao wawili, na kupitia ujumbe wake mtandaoni Dudu Baya alisema kuwa awali aliwahi kumshauri Q-Chief kusuluhisha tofauti zake na baba yake, lakini wakati huo msanii huyo hakupokea ushauri huo vizuri, na hata hivyo amesema anafurahishwa kuona hatimaye Q-Chief ameamua kutubu na kuomba msamaha, jambo ambalo limepelekea pia kusamehewa na baba yake. Lakini mbali na hilo, pia Dudu Baya aliendelea kufunguka na kudai kwamba chanzo cha mgogoro huo kilitokana na Q-Chief kuingilia mgogoro uliokuwa kati ya wazazi wake baada ya kutengana,
na huku akitaja pia wimbo ambao aliwahi kutoa msanii huyo uliozua mjadala kuhusu uhusiano wake na baba yake. Na mbali na pongezi hizo, Dudu Baya pia alimshauri Q Chief kuitumia ndoa yake kama mwanzo mpya wa maisha, na akamtaka aachane na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kujiweka mbali na marafiki ambao kwa mtazamo wake walikuwa kimshawishi kwenye mienendo isiyofaa. Na hata hivyo pia amehimiza Q Chief kuendelea kumheshimu na kumthamini mke wake, akisisitiza kuwa anapaswa kujenga familia yenye utulivu na kuzingatia maisha mapya baada ya kurejea kwenye tabia zilizopita. Na Dudu Baya pia kafunga hayo mara baada ya msanii Q Chief kuaga rasmi ukapera na kuingia kwenye maisha ya ndoa kupitia hafla hii iliyofanyika jijini Dar es Salaam hivi karibuni, kitu kama hicho. Kwa hivyo story ndio iko hivyo, Dudu Baya kafunga hivyo kuhusiana na swala zima la Q Chief kuyamaliza na babake mzazi ambaye ni mzee Kitwila. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala mpaka jumla Dudu Baya? Basi drop comment yako hapo, kubwa zaidi subscribe tu channel yetu, like na kushare, utakometisha kinyamwezi zaidi. Mimi hapa ni Baby, niko hapa kujuza update zote zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania. Hii ni 69 Media baby.